Poa. Habari ya leo? Niko fiti. Hata mimi niko fiti. Nimetoka tu hapo kwa duka ya Carrefour nimenunua fridge. Sienda hata ununue fridge. Fridge wanauza aje? Nimenunua 18k. 18. Sawa, umenunua fridge? Si ni sawa pale. Sitakuwa tu kiakaeka machakula hivi. Unataka pia mimi ninunue fridge? Kwani fridge ninafanyia nini? tutaweka machakula vitu kaa hizo maalawa hivi, kuku. Najua unapenda kuku sana. Kwa nyumba yangu? Fridge. Sasa unajua haina haja ninunue fridge niende kuweka kwa nyumba kama display, unaona? Mimi siwezi lala na chakula kwa nyumba moja hadi asubuhi. Hiyo ndio shida yangu. Ati sasa chakula imelala kwa fridge na mimi niko hapo nimelala kwa bed hadi asubuhi. Mimi siwezi concentrate kwa usingizi chakula ikiwa kwa nyumba. Hivyo sasa unaniambia hakuna chakula kwako saa hii? Wangu huwezi pata chakula kwa nyumba. Ati imebaki. Labda kitu kama chumvi na mafuta ya mboga, vitu kama hizo spices. Sitaenda hivi basi kwangu tukakule. Kuna malawe nimepika chana, kuna wali. Ati marawe? Mimi ni mtu mwenye anaweza kula marawe nikae kwa watu. Kwani? Hapana, kwa hiyo environment unaona inaweza kuwa jamaa ni kama unikivu. Umenisahau?